Kwa sasa Tanga tuna zaidi ya miradi tuseme minne hivi, ikiwemo huu mradi wa ndani, kwa sababu tunazungumza wa ndani kwa maana kwamba tunatumia fedha za ndani. Lakini ipo miradi mingine tunayosimamia ya washitiri au kwa maana taasisi nyinginezo. Upo mradi wa ushauri pale chuo cha uongozi wa mahakama wa cha usimamizi wa mabweni ya wavulana ambao unaendelea na mkandarasi yuko kazini, tunamsimamia sisi. Huo ni wa kwanza. Upo mradi mwingine wa ujenzi wa mahakama ya mwanzo pale wilaya ya Kilindi. Tunaita eneo moja inaitwa Kimbe Primary Court. Ni ujenzi wa mahakama ya mwanzo, mkandarasi yuko site, tunamsimamia. Huo ni wa pili. Mradi mwingine kama nilivyoeleza ni huu wa fedha za ndani, ambao kimsingi unaitwa ni jina maarufu ni mradi wa ujenzi wa nyumba tatu kwa ajili ya watumishi wa umma, ambazo kimsingi Tanga na sisi tunafanya. Mradi mwingineo ni umeshakamilika, upo kwenye hatua za makabidhiano niseme au kufunga, ni mradi wa ukarabati wa nyumba ya kulala wageni pale Amani Muheza. Huu client ni TFS na tumeshatekeleza, tumeshafanya ukarabati ule na tuko hatua za mwisho kabisa kuweza kufunga. Usimamizi wa ujenzi, matengenezo na uwa.